watu waliopoteza makao yao na sasa wanaishi katika kaunti ya Nyandarua limeimiza serikali kuharakisha mchakato wa kuwalipia fidia. Kwa mujibu wa mshirikishi wa kundi hilo James Mwaura, serikali ilitenga shilingi bilioni 6 kuwapa makazi waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, lakini wengi wao hawajunufaika. Tangia mwaka wa 2010 tumepata kusukuma hii maneno hadi mwaka wa 2017 ambapo serikali ilipatia wengine shilingi 1,050 na tukaahidiwa ya kwamba shilingi 1,150 ziko njiani zinakuja. Na sisi tukiwa wasalendo wa Kenya hii yetu, tuko hapa hii leo kuja kumuuliza His Excellency the President asikie kilio chetu hii leo. Maana tumesema mara si moja, mara nyingi sana, hakuna ofisi ya serikali ambayo hatujaingia, lakini hatujapata haki yetu hadi siku hii ya leo. Mimi ni mzee wa miaka karibu 80, na mimi kitu nilifanya, sina pahali ya kukaa sasa, sina nini, tuko wengi wasee kama mimi. Tunagojea tu serikali, tunaona serikali hapana kuja kutusukua. Tukaona msuri afadhali tuje, maana tunajua saba yetu tulinunulio na serikali yetu. Lakini hatukuwa na mtu wa kutulete. Tunagojea, tunaona hakuna mtu anakuja kutulete. Sasa tukakuja na hii saba ni msuri, ni mnono. Iko na hoteli msuri sana ya kulima.